Wazi level raitika na hasa nisa nambo sangana nazo. Andisi kunzguisi isa uti ndiani. Is it wrong kutika na muka wea kumeina usimopina mtuele tmanga? Saka yu ono rati nezura unakoja. Ama changzi. Amba indisi mtuele tika ya. Unazo na unge zingzwa uruta ura zune ite zozo. Amino. Ai. Inde ita mgaje. Ukita mgaje. Anumurona. Anumuruma wako kana. Ah!